asarumia 2000 euros ha fitna la dunia ha changer meshi ha changer meshi mwezi wa kamili ha changer jau ye mindwenda changer tijenda rendeje shehitswenda fanjau ye mapesa ngonzwa vengu ya 300 euros ya changer ya vengu ya mili vanukuja mbele uti vengu njema ngorodote mapesa hule ngu njema uvaye yo halal shanga nzomra dobima eza mungu wazifanya ndazi yeza mungu wazifanya ndazi yeza dunia hayo mtume sallallahu alayhi wasallam ngwelezo yonde nukto ya mwana ye hadithiwi yotena ilirendele mtume ngwelezo kam min kasiyatin fi dunya ariyatan yawm alqiyam wanawashe wangabi walo wavaya nguo duniani mshendo haditha mtume mtume ngwelezo wasivaya wasipinda nguo duniani vanu bentswa kiyama ngwajuka hawazi harimwe jahannama watolwaze ngwake hawazarimwe jahannama wadona baya londele fitina la pili zabarindi mtume ngwelezo harimwe hadithi ukazenguo wavayao wanawashe wao izonde zijoka utsongeza wake hawazi uharimwe jahannama walembeziwa wadoroha majianu kona ina uvundo wanromro ni weni kwa wehino ele fitna linda libo fundi le, emana wajoka utolwa zenguo mroni zabarindi na wadova duniani haukazenguo wavayao izonde zilo ajali yao haukanda zila mtume yamba wativaye da zila Mwenyezi Mungu yamba wativaye ngwajodo vango za huenda hawazi duniani ngwajodo pinda nguo za honesa ziungo za hao za honesa ze formu za hao za honesa ezandani za hao ula mwili yambilo mrume ya duona ila ziungo na sekere mrume yambilo ya dobu liwa hondani yewona baso wanashe wao ngwajodo ubu wawonze da hii nguo wajo hivaya ya abu wa sheifuda ya abu wa lekovu ya abu we formu izonde zijoka utsongeza watu tolwaze nguo pia jentswa kiyama wake hawazi uharimwe jahannama. La hawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim. Zenguo izonde zijoka uka ajali. Iliwende hawazi. Harimwe jahannama. La hawla wala quwata illa billah. Fundi endelea hadithi ya satsa na izo mtume yaonesiwa. Haukangorelezo izo mtume ya wonesiwa harimu msafara wa Isra ne Miraj. Rahane jajo harimwe hadithi ya satena. Harimwe mna nukta wajibu watukufu. Wanama mlo YouTube mdunga unyontipia gani mono nivo juu yavu. Wananyasi mlo Facebook unyontipia na nyimlo imo na WhatsApp na wadunga harimwa zetelo wa zaze harimwa ye free box. Unyontipia gani muzisoni mna kestiyo mtitibu watukufu. Ani muzisoni mna kestiyo mtitibu watukufu. Nimwambie ni mlandungu mtiti. Ngani mwambie ni heroho ya hangu. Wallahi lazim. Ntsu mwambie ni huulime. Ukafundi harongo wa hadithi ya mtu mejao. Ngani mwambie ni heroho ya hangu. Le kalima yulonga ni mwambie ni heroho ya hangu. Nde roho ya hangu ni mwambie. Wadzadza hangu. Wanasho hangu. Wanruasha hatu. Wadzadza hatu. Makoko hatu. Harimwe hadithi ya rengwa ni Muslim ya mtume. Haina mwanamshe yao. Ganzo ya tienia. Ukana nguombo mungu ya shanji. Yadova yandro. Yejisitiri ya ziungo raye jafa. Haina ujisitiri uvayonro. Na wambe mungu ya continue. Lefitna la dunia ni mtume alifumbua. Litimuhadaye. Mraradi ha shanji andi sonza venai. Auka lefitna lorudi li shanji mungu. Inamina mrava yao, haonokaka tsone heformu, hakuwa nashe nguwa tuwa uze formu. Haonokaka tsujito wajau, ila fitna mtume ya livumbu, warimwe hadithi ilisali dzugu. Alafu mbra ndiso shanje, nguwa nzuya ndiso shanje, shanje ili mbra jenda hawazi, ili mbra jone se formu, mbra jenda jau. Basi, wala wavaya onro, watieni ya waombe mungu, kangwa ombo mungu wa kontinye uvayamu. Owavonai, watieni ya ukangwa omba wa mungu. Haraka rawe jafa bako tujwa ndini uka inshallah ngwati yao ni ukangwa juu change zenguo wavayao na iwendo hawazi ngwati yao ni ukangwa juu vayandro watubie wavayandro rawe jafa zabarindi wallahi alazim harimwe hadithi ya mtume mitsidom hadithi ya mtume ya rengwa ni imamu muslim haina mwanamshi uvayonai animwambia nindro haina mwanamshi uvayonai ubuwe yemba ubuwe shefuba ubuwe hunu shefuba hadone sawandro
Mtume sallallahu alayhi wa sallam animwambia narimwe hadithi buwana shuhangu, buwadzadza hangu. Nyonzi pia mrajwe hadithi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam yeleza le fitna li joka huja, zema aline zi, pia joka angamizo haramu chafu. Basi haina mwanamsh uvayonai, ubuwezifuba, ubuwelekofu, ujisasanyo, havaze siklisto nziani, ya unese diriria, ya unese ninduya, ya unese imbaya, ya unese ledingula, uanguwa vaya unaize formu zone hawa wendilo hawazi. Ganzumra teni ya ukangutubio, ya starfiru, ya teni ya ukangumbo Mungu, ya luvayando raye jafu. Eka hawa hatu ubiya hastagafiru, and hashanjandi sovayando raye jafu, iyo kheri. Mungu jumsamihi ya mtembe wote. Sheka mruka jawa hiya tubia. Eka mwana mshengu vayonai. Kajawa hiya tubia. Kajawa hiya jana stegafar. Ya shanji ya ndiso vayano. Memu de juru avant de la mort. Memu de juru avant de la mort. Eka kajawa hiya shanji. Ya ndiso vayanguwa za ujisitirezi ungu. Simpaka buibuili kela nuare. Simpaka buibui la nuari. Muhimu ngoza sitara. Yezu ngo utende hawazi. Yaba yezu ngoza. Haina ngo joka utza. Haina kulweri wanzao. Zingu ungizo zinji. Ruju blu. Haina ngo wanzao. Muhimu za sitara. Uti sasangezu ngo hende hawazi. Baseka mbuka jawa hiya stagafiru ya shanje. Yandi sovayanro. Rahai mautie jaja. Memu de jur. Memu de jur. Ye mautie jana bala raka jashanje. Zingu ya dungo vazila. Basi mtume sallallahu alayhi wa sallam hambari mwe hadithi. Hamba la yadkhulna aljanna. Yamba tsidami. Bofu, tu exagères. C'est pas moi qui dis, c'est prophète Muhammad. Hadithi ya rengwa ni imamu muslim. Hadithun sahih. Mtume hamba la yadkhulna aljanna. Wala yajidna rihaha. Mtume halaba. Ujwe kama mtume halaba. Ile jani. Prophète ikambia ka je te jure. Ika mtume haulabia. Mtume ka mtume de ulabo. Shatsidami. Shamtume hamba la yadkhulna aljanna. Hamba kwa naunji ya mbevoni. Kwa naunji ya mbevoni. Wala ya jidna rihaha. Kwa na huisha levushe. Dele vushe la mbevoni. Maharufu ya mbevoni. Kwa na huisha levushe la mbevoni. Wala ya jidna rihaha. Kwa na huisha levushe la mbevoni. Mtumengwelezo. Wa inna rihaha. Latujadu masiratu khamsina sana. Waka makasana. Mtumengwelezo. Mtumengwelezo kana. Na levushe la hembewo. Ye distansi ya hayo. Mahama jana matano. 500 ans. Sa ve dire kwa bufundi. Kwa tina ruhusa. Wa penetre karibu nembewo. Distansi ya 500. Mahama jana matano. Tinduka ungo karibu nembewo. Ungo unatoa maya ya ukawa njie. Bufu na mturi tengeleza karibu nembewo. Kwa tina ruhusa. Wa penetre karibu nembevo distance ya maha majana matano 500 ans maha majana matano ngojo maha majana matano 500 ans yo distance da hivi yondo ula wansirili yo hato mbinguni yondo lo harimwe premier siyeli huendo harimwe deuxième siyeli hula wansi uli yobu mzadzebu koko bu mwana mshe wano wakanti yako hata mbinguni. Basi mbevo, mathala ningiyo kwa mbinguni, kutina ruhusa ya upenetre karibu. Nembevo, distansi ya mahamajana matano, utidweisha levushe. Lambevo, levushe, lambevo nekanga we hule, 500 ans, mahamajana matano hule, mrugweisha levushe lambevo. Mrugweisha ye harufu ya mbevo, basi kwa tina ruhusa watengele ye karibu. Watijoisha levushe. Tindo mjiyo mbevoni. Amba mjiyo. Ndele vushe maharufu. Kwa tina ruhusa wavulikie harufu za pevu. Kwa tina ruhusa. Jame. Kwa tina ruhusa waishilie levushe la mbevoni. Basi mtume de wambui. Yambati dami mtume. La yadkhulna aljanna. Wala yajidna rihaha. Kwa na unja mbevoni. Kwa na huisha levushe la mbevoni. Na ungu wajoka hule nelevushe. Tide mbevo nelevushe. Watoka mbali na vushe la mbevo. Distansi ya 500 ans. Rekawa swali. Rekawa fungutumu. Rekawa ende heji. Fundi haba sango utiuhara. Tidami. Mamu tafsiri hadithi. Inu se tre dure. Mtume hawa unwe hadisamba. Nga wajoka uzuba fitna dunia ni wana.
mtume hasa hata hadharisho wanasha mwambiani, mtume hasa havertise, mtume hajuga hashemeza, hamba kam mtume hajuge masihu, mtume hamba ngabo fitna lijoka uzuba duniani bana. Nilonga joko dungana na mapesa na fijo joko angamiza wonji wanawashe mtume hamba mani yuqidhu sawahiba alhujum mtume hamba na rila mwe wanawasho malahoni mtume hamba rimla mweni rimweshelezi zeni mndu yatsibuliewe jau rimweshelezi zeni be dunia inunge upoteza dunia inyo uhadaya dunia isihadaya watu she wanga shihadaya wandru mashughuli nga hada fange mashughuli yao sha Allah tubie uchange ujisitirira wejafa. Tubia zengo za huwa ndiso shanjira wejafa. Beka hufuku ja shanji zengo uva ya onei. Se fini. Eze maline zeza habu zirumia wapia hedu na inu na shawoshaduni. Eka kuja zirumia hedini ya mgumba. Wajenda wabimi wa ukatabu zini husededini. Ze malizonga rizangamizao. Yengebo watukufu wakher. Haida mruna tiye niya. Ukangutiyo niya uka inshallah Mungu ya msaidie. Bamrujwa hatiye niye mrumahu haudekuraje. Hamba kutawa fundati jau hadaya. Kutawa banga wejweni. Mrujwa hatiye niye mzadza mru haudekuraje mru. Mzadza mru ambia mru manunga wejweni. Kuna uhundra mrumme. Utirenge nguo hudo jibaya. Kujone sambabi ye formu. Bebo watoto nguanzoma bogosi. Nguanzoma belgosi. Bamrujwa hatiye niye mzadza mru ya za mru hamengila mru. Hata mru fikira mbi uka utikubali hudo jisitiri. Banu mru jo hati yani ya uka ngujova yandru emru mamru wae harendi hande shetwan. Haukabanu lefitina litoka uzubali dungana neze maline izu pia. Ya mru mamru ya ujo harendi hande shetwan imhudunian. Ya ujo harendi haja asi ya na firauna. Ya mru mamru ujo haka haka shetwan iblisa. Ya mru mshatani ya uka leonga mwanzu nandiso vaya andro. Nandiso shanje zengozi nundo vaya andro. Ya mru mahamba nono mtutaha. Amwanzu wanruwa wane uke mru mshangu ye belgosi. Amwanzo nedunga na mruni wone formu. Nga mwanzo anrodo wone ukawe ujisa. Nga mwanzo udone saye formu. Yo ukiri mruateni ya emwanama mru haka shetwan. Yo ukiri mruatani ya njema emwanama mru haka shetwan. Emwanama mru hawambia. Emwanama mru hawambia. Ukaiba nguanzo keje. We mwanto wa vensenka. We mwanto wa taranta. We mwanto jao. Nguanzo udo vangoja wejisitiri. Kutawa. Kurendeje. Basi ewa nashwa hatu. Ilirijo uomba yedua. Bangara nzori wa suli harimu apuwe tsa inu tsena nrongo za habili. Ili irijo uzia ariwombe yedua. Ukaramba lewo idarasa kartuanza rangi wakati mwinji irijo uwa hiritawe fatia. Haizo wanashwa hatu. Wadzadza hatu. Wanroasha hatu. Haina mri ya wanatie ni ya rangu leo. Bemru maho uwe ntswa kia manguja amba miti huji. Gani mrongo zoni homoyo. Wadzadze. Wanashwa hatu. Wanrosha hatu. Gani mrongo zoni homoyo. Haina mru ya wuna tienia. Ya uvayonro. Ya tienia ukakana ukubali mwanada mwitoka uyonzi. Ya mshanje ya duvana yendi hawazonziani. Ya uvayonai. Ya tienia rangule uka inshallah. Nguombo Mungu. Ekati maudu ndo ushao. Ekati ndo ushao ndo mwezu ujao. Ekangena Mungu. Ekati ndo mwezu ujao ndo ujo udungo ujao. Ekangena mu. Shangu tuyweni ya uka muda uto wa hule. Banu ngutiyweni ya uka muda uto wa hule. Ngujo shanji. Omwendo hawazi. Na mvayonai. Yado vayanro. Yejisitiri ezi ungo za hae. Yejisitiri ezi ungo za hae. Yatujonda hatilwa mroni. Hele fitna hilo la heze nguwa yusu. Na bala mro aswali. Na bala mroende heji. Na bala mroende maka na madina. Mroa jatilwa mroni. Aizo ngani mambiyoni, homo nenia, buwadzadza hatu, buwanashu hatu. Emrumahwe ntswakia magujamba miti huji. Emrumahwe hambia wende hawazi ntswakia magujamba miti huji. Emrumahwe atihuangamize hudu wende hawazi bumbumusha. Owanahahu atihuangamize be mwana ngujamba miti huji. Mzadzahu atihuangamize hudu wende hawazi ba mzadzahu ngujamba miti huji. Mbabahu atihuangamize ngujamba miti huji. Yege ntswakia mahaina mrunezae. Ye ntswakia mahaina mrunizo ya tuma. Wanashwa hatu. Lesu alalinuka litila mzaha. Mtume hajuhe masihu hambari mjuseni.
banganye rukuni ngamsuha ukamtswele wa idebayo mtumende ya harambia hamba man yuqidhu sawahib alhujurati endo biye jokawula mwa wana washe walomala kwani babese kwatswele wa idebayino haukaze malizi kaudzuba neze dhahabu neze fedha zidungana na fitina zemalizwa na shingwa duza ngamiza harimwa fitna na harimwa nguo za hovana ye na harimwa ujiona na ushanje na nguo na mazahabu na mafedha na ujibua shakwa na uzirumia hedini ya Mwenyezi Mungu kwa na uzirumia hedini ya Mungu doto zirumia hautoonesa duniani bano ewa na shohatu ewa dadzahatu ngari mwanziza wone zaheri ngari mkusudia wone zaheri rjo mwanzani mjembe boni sonsi pia rjembe boni haina mrungwa nzuzwe mwana nye zaheri ngari mwanziza wone zaheri bwana shohatu haina mrabu na teni ya uganza herobel alamin haina uvayondo wana shohatu wa dadzahatu no wana haina uvayondo ujisitiri na tieni ya uka insha Allah uganza herobel alamin ngombu Mwenyezi Mungu kakabati mwanadamu ujoja ya mshanji ngutuwe niya ili Mungu usaidie yote ya hadi wa rengo ha Mungu shangoto ni ya njema Mungu akusaidie ukaongoti hiyo ni ya njema Mungu yakusaidie ukontinue hova yandro kuna ukubali mria kudecourage hata utoweze nguo hizo ni uvayo naye wendo hawazi ujisi utujisitiri wendo hawazi au wana wendo hawazi yatieni ukangombo Mungu yawahi atubie ngombo Mungu ngutiwe ni yawahi astaghfir yatubie ya ndiso vayandro ili Mungu yambangulie emaha yakuvanai ili mbangulie omaha emaha yavanai raha yejafa mrateni kwa inshallah kuanza robela ni ikatsima udu ndo ushao katsindo mwezi ndo ujao ikatsindo ujasha nguti yoninya kwa inshallah nguombo Mungu ukamnyeza Mungu yamwasulishe wakati yake mnono yatsike mwade yatsike irewe yatsike wetanda juu yatsiko harimwe sakaratul mauti yatsike ngufo shayake mnono neze mvuza hahe ne yakili ya hahe ya shanje heroho ya hahe he imani ya hahe ya shanje ya duva ya nro nguombo Mungu ka wakati wa umjilie yondo usiku ujohambilo ukana tuba laki yondo usiku ujohambilo uka ekubode ekubode da yondo usiku wa sawarwa huri no mro wa jahannam yondo usiku wa vuka ni hadithi nziro hinu ya ukamruka na utsengelezi wa ya nunke levushe la hembevo yondo usiku ujohambia mwana mshuwa hatu felicitation yondo usiku ujohamba bu mzadze felicitation yondo usiku ujohambia felicitation bu mwana mshe yondo usiku ujohujila uzadeni usiku Mungu ya juhujailia hutubia huandiso vaya nro rekubo kando mwezi ujao rekande mahaijao heni usiku juka na mu huwa hikutubia kwa ndiso jisitire zungu za kakuwe vayandro basi yonde feti ya kakubu mwanamshe yondo uzade wa kakubu mwanamshe yondo uzade yonde feti ya kakubu mwanamshe hauka mtume sallallahu alaihi wasallam hamba mwanamshe yafanya nrongo nne yenswakia mangujwa mbilwa ye milango ya hembe woibulwa ya tsunguwe uo ya nzao Allahu akbar wanaume karjambi wazindongo hizo kabati hadithi ya rambi ukasi wanaume refanya ndongo nenga rjonja mbeboni hau ya rambi ukarefanya ndraru ya bosebo ritungwe uranzawa o wanawashe mtume haba ndongo nne dasi ezadunga mungo jofanya izo sawabu ezadunga abo iyo suna na farudhi ezadunga abo izo njema na kheri ezadunga abo izo njema ufanya uhundeze ajiri sheka utso garanti zendongo nnezi bofu beza uto efatia tse yale wajouja. Eka huto garanti zenrongo nezi. Huzifanya. Mtume hamba kila laha. Yawma al-qiyamati. Udhuli l-jannata. Min ayi abuwa biga thamani tishet. Allahu akbar. Mtume alagua. Mtumama. Atofanya untongo nezi ino. Nisimpromete. Yuhu prometendo. Mtume Muhammad. Allahu Allah. Ehu prometendo mtume Muhammad. Mwanamsho hangu. Mbrumsha hangu. Mzadza hangu. Koko hangu. Ehu promete mtume Muhammad. Uye kamba nrabu. Haina mbilo zilo mbinguni. Hamba ayyuma mraatin. Haina mtumama. Atofanya mtongo nne. Tu huzizingara. Respect. Yentuwa kiyama. Kuna hambilwa njiyo harumu mlango wa jannatu adin. Au njiyo harumu mlango wa hedaru salam. Au njiyo. La. Mtume haba kila laha. Mwenyezi Mungu juhuambia. Awe daika ya huambia. Utuambilwa. Tini. Udukhuli ljannata. Min ayye abuwabi ha thamania tishet. Shwazisi. Ye milango minane ya hembevo. Wewe ndewe rengwe dekre engwanzo unjenda hu
Allahu akbar. Bofuwa mbaje. Imwanamshe, imzadze, ekoko. Nyingi nyuanashe. Mtumede hamba. Uende joka ushuwazi se. Nguambiwa min ayye abuabian. Shiti. Toi tu veux quelle porte? Yemilango ngebulo pia. Nguambiwa. Inu jannatul firdaus. Inde firdaus, inde firdaus. Undo mlango wahe firdaus. Undo mlango wahe jannatul darussalam. Angale namna ulio, wonesiwa. Inde babu jao. Tsunguwa ushuwazise uo wanzawa unjie. Subhanallah. Mtume kwelezo, endazi, mtume kwelezo. Ayyuma mraatin. Ayyuma mraatin. Haina mwanamshi. Mtume kwelezo. Sallat fardaha. Diya mwandu. Sallat fardaha. Haina mwanamshi uswalize swalantanu za usiku. Lize swalantanu. Eza dunga yo khere kaufanya ujohe zwa daraja na utukufu. Tsozinga raizu. Swallat fardaha. Utumengwelezu. Swallat fardaha. Haina mwanamshi. Yo premier chose. Ujo swalize swalantanu za usiku. Deze senki. Asubui. Lansi, adhuhuri, lansir, maghrib, laisha. Ngu swalize swalantanu. Ima hayabira kajaka uswali. Abasa hatubia staghfiru. Andiso swali. Kwa kuswali mahayabira, kaba stabu, au kaji saibiri. So tubi yaba saustagafiru kaba nguwa ndiso uswali, mungu jo samihe zabira. Mnyezi mungu ambe, afallahu amma salaf. Mnyezi mungu ya usamihi ya zabira. So tubi ya zabira, au kaji mahayabira kujaka ulu swali, ulu swali, wabahu tubi ya wandisa normali. Wofu, leo mjojua, leo mjojua. Leo inu mjojua, maudu mjojua. Eka ui ungawe na mwamaudu, ujuhi bota swambe, sitani ya rangu leo, ukanjaka ulu swali, ya utulu swali uranza, ba sitani ya mjojua swali normal. Basi ya weni sawatiye ni ya wambangu, wandiso swali, basi ni wakati wajua bala wandiso swali, nze wala, ngoto samihi ulo ezavira pia. Allahu akbar. Heni sawatiye ni ya, wajua wandiso pratike, basi ngoto wangu ulo ezavira pia. Kujaka uswale mahayabira, ulo swali urati, basi usatu ni karangu leo, ya Allah mtueni ya inshallah uhanzakahu, ama nzunilandisela yu ndo suwali na mna lathimu, ze suwala za lathimu, ze ndo zingara, basa ni sawatawa za wajua bala wandisa suwala nzima bala, rekadi ya dhu, rekala ansuwe kame, wandiso yiswali, basa ingo tso wanguliweza vira ukaya, waiha sandi sapaji ya nyumeni, emalaika wambilu wako, je, wayandi sapaji ya nyumeni, leonda wuyaka uzalu wa nyumeni, oya, walaize mihayabira ila tuka uswali, isaibalwa ya litimuila hasasa mihilo wanguliwa, hasandi samaisha nyumeni, leonda wu ya lona mu, haukaha rejoha mnyezi mungu, haukaha sahatubio kahi urabba la alamin, Allahu akbar. Basi ya mwandu ndiyo, mtu mengwelezo, haina mwanamshi mtu mama, swalat farda, uswalize swalantanu zahe. Ya mwandu, ya vili, waswamat sawumaha. Deuxième chose, yabilingine. Swamat siyamaha. Hafunguye tumu ya Ramadhan. Yabili. Ishi ya mtume, kajamnika ni nrongo difisili, nrongo nne. Ika ngo wanzo, uambilwa utungu umlango wanzo wensokea. Waswamat sawumaha. Deuxième chose. Yafunge yetumu ya Ramadhan. Yafunge yetumu ya Ramadhani. Yafunge mwezo wa Ramadhan. Ekange mwade, yaziye habono yaliwe. Ekange mwade, kambilo kana ujua ya funge ngena diabetes. Ngena wade, aunge mruko, konge mrumduhaza, aunge na wade boko kanopa robona. Katujua muhadu wona, ngujodoto wa ye midi. Midi, ngujodoto wa ye midi. Midi hindi, yosetiero haina tumu yao. Ekange mwade ngena diabetes, kana ujua funge. Yabo heto we midi balangwa ndishoka hafungo etu yewa balangwa ndishoka hafungo bufunja ka helewa bale kanga we mwadi ngawe na maradhi ngawe na diabetes ngawe na wadi watijije zere wamirudunwa majeni wakati na ja ngawe na mwadi kunushinda wafunga ngawe mwadi basi heni wakati utoa we midi utoa we mapesa yala ye set euro ile utoa ukainu ndiye remplace tumu ya leo yani kwe maskini balangwa tswandishwa ko mbinguni ka hufungo etu. Ah, balangu andishwa kumbi nukunika bala hufungu yetum. Allahu akbar. Bala hufungu yetum. Ya Allah. Bala kukwa haho.
Woya lumtu baba na mtu kokoka sishinda afunga nge mtu mduhazi kana ushinda afunge. Basiba la heni wakati ya tole wawo ye mbendrila. Basiba la hombi nguni katu anzisho uka ila midi. Wala hombi nguni ngu anzisho uka ndetu muyahe koko woi. Ya fungu wa wakoye midi tolo. Na mumtu harumu andu wafunge tumu ya Ramadhani. Wala yungu tilo harumu ya listi ya huwa funge Ramadhani. Hawkema na ya tufunga na woya lumwade. Tibasi haka utowe midi ila ilia njiyo harumu ya listi ya huwa funga ya Ramadhani. Wale midi ila ngotowo ili unjo harumu ya listi ya huwa funga hawka huru husiwa utifunge wa ulumwade buko kuna ushinda ufunge. Yonde mana wambilo uka eyaransi tumu ya hafa walona mwohu mlibia yetu mwiyo. Shekanga we namo, kuna ujo urantitu, mbanga we mwade, wambie mrubanu ya ulibie na boku jafa. Yoke kiri. Utujokubali uhadalu. Ekanga we namo, kuna ujo wambie mbruma hani libie tumuila. Ulibio. Kekiri. Bumwana hani libie tumuila. Ya libia funge ulibie jawa. Iyo mru libia mru ya hafa. Tumu ya Ramadhani. Iyo mtu ulibia mtu afariki. Eka mbaba hurafu. Kamzaza hurafu. Kemrumsha hurafu, kemwana mma hurafu, kemwana mshwa hurafu, haransi tumu ya Ramadhan. Na eka jaka mwade ya uwade buko kanopa robona. Beha kamwade ya ulinda ya vone, ya rje ya funge. Ako linda avone, ya rje ya funge. Basaka ulada waye tumu ya iransi, haransi dojuru kajawahi ya zifunga kamwade tahafu. Basiba leka kumfungia, ya tumu ila. Balangu tuenda yende ya ajuswa kukaburini ya liyo direct. Durende, de Ramadhan ya hao. Dai, de insemeni la watu kawahiwe funga. Irende tsaino usaho fungo. Ifungwa demwa na fungo. Ah. Eka humtolea ye midi, haka mwade buko kanoporogona. Huka humtolea, basi wala ngutuwa tulolisi tukabala haka ufunga. Iyo dena mna husila. Ayuzo ilirende leze minuiti. Bawa wakati nguo mshashi. Ilirujo uzi ya retowe fatiha. Hukale onde mwezi kumenatani ya ho mwezi wa Rajabu. Ilirende leze fatiha za ho mwezi mtukufu wa Rajabu. Tibasi leworisa uharimu mwezi wa Rajab. Ya worisa ngarenda uharimu zila ntihu mitukufu. Zila ntihu za khere, ntihu za baraka mtume ya kauhea hombinguni. Hawendele basi ya vili. Mtume ya hamba wefanya nrongone. Eka ufanya katu shoz. Ngojo ambilwa unjembevoni. Tibasi ye milango minane ya hembevo. Utunguwe uo wanzao. Mtume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukana wasamat sawmaha eyavili yafunge yetumu ya Ramadhan gawe mnono ifunge gawe mwade ransi ekahubono uje ulive gawe mwade wokoka itina fikse kutujua emwa haindini mrajoka uwona uondu mrakoto wemidi akoto yosenkero au setiero na bismiyararu mtume ngwelezo eyararu numero 3 Eshele njua hamba mlakiso mzima, rito rijufanya duwa. Amtimizize nrongo mbili zabaki, na mde mlakiso mzima basi. Wakatori zia ya erbu raku, urjerendele maudu, inshallah utahala. Ngarjo zia, ekatambaze nrongo mbili zinu, amjuto wa mna histuari mzima basi. Mna histuari mzima basi, netimizi rizia rifanya duwa ya husu kwa leo mtukufunu, rizia tamaudu jerendele erbu raku, izo mtume yao naruonu. Basa ya rarubu mwana mshe wambilwe kawifanya ngo jonjambebo ni utunguwe mlango wanzao. Wende ujuka ushuwazise. Ya raru mtu mabendini? Ishe ya raru. Ya raru mtu mabendini? Wa ataat zaujaha. Wa ataat zaujaha. Imru mshe wola hatuei imru mahae. Hatuei imru mme wahae. Haka ustehi imru mme. Yastehi imru mahae. Yamnike respe, yamrongo zenro, yamrongo zenda mna ladhimu, yatimpataibu, yatimpwesheo, yatimzililieze hakiza himrumahe, yamrongo zenro, yamwangalienro, yamtretenro. Bofu ya kangu nrendo nai, izuwa mfera ahe madhambiae, yawe kamrumahe ungu fanyo nai ngunjo mroni, ngojo fanya nai baho unje mroni, fanye devare ya hao. Yeka katu fanye ya hae muhenzize, yende ujue jahannama. Manzo wanashe mwelewele suala hilo. Manzo ni mweleze ni wanduwa erdarasa. Yenuktoyo mwelewenro hituani. Na mwelewenro yenuktoyo. Je, mwanamshe, utenambie fundu kabofu mrumaha nguu. Yabu madama ngu nrendo naiva nguwa manzo ni mrende nai. Eyabo ya lomu yungu wanzo kemui.
yawe difference ya mwema na muindo. Ekange muika mwema, vanema na difference ya shetwani na daika, nezendi nezenje. Ekae mrumaho nguhutrete nai, nguhurendo nai, nguhurongo zonai, katujwa ka ulimba hendru, katina haja, ngufanyo nai. Bahuwe wengwa nzo umfanyile nai, abonga nisawa. Bakabati difference ya mwema na mui. Na wanga nisawa, aboye mui, bahuwe mui. Eka hau nikaze haki zao kwa urendendo, alhamdulillah. Mweshe lezi, tabungo jozi, sabu mruma hongo nchwa kia, makutuna angalia. Sabu kutun rongo zandro. Mweshe lezi, katabu yewe, ngo jozi, sabu kutun lisa mba hindu. Kutuna angalia, ngonrongo zonai, ngonterete nai, ngoni fanja. Mambia, yewe, devuare ngo jozi siwa. Shawewe, tozinga re devuare ya hao. Wanue ngo fanyo ibada. Nyezi mgu ya huambia, ustehe mruma hao. Utuye mruma hao. Umrongo zendro. Umtretendo, wengo fange devare yao, tofange yao. Ika hafange za hae, sebia. Kaja fange za hae, yuamfira hae. Ede jonda nje mroni. Kuna utula mroni he mru mao. Ukahari kaja huangaliando hao. No, no, ede za hae, yuja utula mroni. Wewe ufange za hao. Utije kurengwa baho kainzwa kia mambe, shata baho kujaka unrespecte. No, mtende mbimi wa sawa. Hamba baho kwamba. La, fange devare yao. Upuweza hao, hoso ni mwezi mungu. Hoso ni mwe akhera. Hoso ni mwe dunia ina. Izo basi mtu mehamba eyararu. Wa ataat za ujaha. Eyararu ndi kamru msheha toyei emru mahae. Umrongo zendro. Umtiretendro. Umangaliendro. Umrongo zendro. Umfangeza lazim. Umfangeleza lazim. Umtiretendro mruma. Umrespekta mruma. Umrongo zendro mruma. Ujuweze haki zake mruma. Fanya ya haki ya ulazim. Bahiyo ndi eyararu. Mtu mbelezo. Ika kufanya yiyo. Mtu mengwelezo yane. Eshelenjo wakinabi minakiso arituwe fatia. E yane. Mtu mengwelezo. Enda yive yane. Hambe ukana. Wahafadhat farjaha. E yane. Dika mwana mshi hajisitiri yezi ungoza hae. Katuenda hawazi honzi yane. Ikangu jisitiri hafadhat farjaha. E farja deziwa, dewa, deziungu. Yo deziungu pia za mwana mshi. Kwa uso jibuwe kabatita. Kwa uso kabati mshiki. Ye majanzi ya unga renda uso ntipiye. Alhamdulillah honzi yari. Majanzi. Kwa uso bu. So jisitirezi ungo. Jisitirezi ungo za hao. Bahindi yo. Hafadhat farja. Mruha jisitiri yezi ungo za hae.